pale nyuma wananchi wakihamishwa vile wanahamishwa hapa walikuwa wanapelekwa mahali ambapo hawajui. Na niliwatangazia hakuna mwananchi tena atahamishwa kiholela. Tutakuwa na mpango. Mwananchi kama anaondoka hapa tunajua anaenda kukula nini, tunajua anaenda wapi, na tutapanga vile ataishi, kwa sababu hatutaki tena kizirani ya zamani ambaye mwananchi anafurushwa kama mnyama, anaenda watoto wake wanaishi mahali ambapo hakuna chakula, hakuna usafi na hata hakuna blanketi. Mimi nataka niwaambie tumenunua blanketi ya kutosha, tumenunua mattress ya kutosha, tumenunua chakula ya kutosha, na vile vile tutawapatia pesa ya mahali ya kuishi, kwa sababu nyinyi ni wa Kenya na hatutaki mwananchi ama mtoto wa Kenya aumie bila ya mpango yoyote. Ndio mimi.